Wapendwa wasikilizaji wa Radio Okapi, ya mjambo, asante kwa kuchagua Radio ya Amani. Ni wakati wa taarifa yetu ya habari. Huu hapa ni muktasari wake. Jimboni Ituri, wakaaji wamesimamisha kazi zao katika eneo la Mahagi tangu siku ya pili. Ni kutokana na wito wa mashirika ya kiraia ili kupinga unyanyasaji unaofanywa na baadhi ya maafisa wa polisi wa trafiki pamoja na hali ya usalama inayozidi kuzorota katika eneo hilo. Mjini Mbujimai, wanawake wanaosumbuliwa na tatizo la fistula ya uzazi wanaalikwa kufika katika kituo cha hospitali ya Presbyterian ili kupata matibabu ya bure. Mpango wa matunzo ulioanza siku ya 3 utaendelea hadi mwisho wa mwezi Agosti. Jimboni Kivu Kaskazini, shirika la raia linalaumu vitendo vinavyotendewa wakaaji jimboni humo na vikundi vishikavyo silaha, ikiwa ni pamoja na mauaji ya halaiki, utekaji nyara, uporaji na kulazimisha wakaaji kuorozwa katika vikundi mbalimbali vya vita. Wapendwa wasikilizaji, mara tena karibu. Tunaanzia taarifa hii jimboni Ituri ambako shughuli za kiuchumi zimesimama tangu siku ya pili katika miji kadhaa ndani ya eneo la Mahagi, hasa Mahagi Centre na Ngote zilizoko takriban kilomita 160 kaskazini mwa Bunia. Siku ya mji bila kazi inaazimishwa kufuatia wito wa mashirika ya kiraia ili kupinga unyanyasaji unaofanywa na baadhi ya maafisa wa polisi wa trafiki pamoja na hali ya usalama inayozidi kuzorota. Hatua hii inafuatia maandamano ya vijana yaliyotawanywa na polisi kwa kufuatua risasi hewani, jambo lililosababisha kiongozi mmoja wa vijana kujeruhiwa. Maafisa wa polisi wa trafiki mjini Matadi walianza tena ukaguzi wa leseni ya udereva, yaani permis de conduire, kwa waendesha pikipiki siku ya kwanza. Hata hivyo, waendeshaji wengi bado wanaendesha bila leseni, nyaraka ambayo ni muhimu katika kuhakikisha usalama barabarani. Wakati huo huo, baadhi ya watumiaji wa barabara wanalaumu vitendo vya unyanyasaji na kasoro katika jinsi ukaguzi huo unavyofanywa. Elise Kavira anaripoti. Tangu asubuhi mapema kwenye makutano ya barabara na kwenye njia kubwa za jiji, polisi wa usalama barabarani wanawasimamisha waendesha pikipiki ili kukagua karatasi zao. Wengine wanaonesha karatasi zao bila shida, lakini wale ambao hawana wanajaribu kukimbia au wanaanza kubishana na polisi. Kulingana na moja wao, Jires Ndombe, ukaguzi huu ni jambo la muhimu, lakini unapaswa kufanywa kwa heshima kati ya polisi na watumiaji wa barabara. Hata kama mwendesha pikipiki hana karatasi, hapaswi kuzarauliwa wala kutendwa vibaya. Lakini upande wa Glodimu Keba, yeye anaamini kwamba matatizo yanayotokea mara nyingi kati ya waendesha pikipiki na polisi inasababishwa na tabia ya waendesha pikipiki wenyewe. Anasema kama polisi anakuomba karatasi yako ya kuendesha, umuonyeshe tu, kisha atakuacha unaendelea safari yako. Kutokana na malalamiko mbalimbali, polisi wa usalama barabarani wanakumbusha kwamba ukaguzi huu unafanywa ili kuimarisha usalama barabarani. Naibu kamisha wa polisi ya barabara Mbuika Bongo anasema anahuzunika kuona kwamba waendesha pikipiki wengi bado hawaelewi umuhimu ya kuwa na karatasi ya kuendesha. Anaeleza kwamba karatasi ya kuendesha ndio inahakikisha kwamba dereva anajua kuendesha na anaheshimu sheria za barabarani. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaongeza juhudi yake ya utekelezaji wa mpango wa kuwapa raia wa Kongo namna ya kushiriki katika makampuni ya uchimbaji madini. Kwa mjibu wa Bloomberg, serikali iliitisha mkutano wa wadau kutoka sekta ya madini mjini Kinshasa siku ya pili ili kusawanisha mitazamo yao kuhusu sheria inayolenga kuanza kutekeleza hatua hiyo. Majadiliano yalihusu kipengele cha sheria ya madini kinachotaka angalau 10% ya pesa katika makampuni ya madini yanayofanya kazi nchini humu zimilikiwe na raia wa Kongo. Kufuatia mkutano huo, wadau walikubaliana juu ya umuhimu wa kusaini amri hiyo, huku kukiwa na marekebisho madogo ya kiufundi yanayohitajika. Kamati maalum iliundwa ili kukamilisha maelezo yaliyosalia.
Kama tulivyoeleza mwanzoni, wanawake wanaosumbuliwa na tatizo la fistula ya uzazi wanaalikwa kufika katika kituo cha hospitali ya Presbyterian mjini Mbujimai katika eneo la Dibindi ili kupata matibabu ya bure. Kampeni ya upasuaji wa kurekebisha tatizo hilo inaanza hii siku ya 3 na itaendelea hadi mwishoni mwa mwezi wa Agosti. Kulingana na mratibu wa kliniki ya fistula, shirika linalo utaalam katika matibabu ya tatizo hili jimboni Kasai Oriental, fedha zilizopatikana zitawezesha utoaji wa huduma kamili na za bure kwa takriban wanawake 50 walioathirika. Dr. Jean-Pierre Lukoji anawahimiza wagonjwa wote wenye tatizo la fistula ya uzazi kujisajili mapema ili kunufaika na fursa hii, kurejesha heshima yao na kuboresha hali zao za maisha. Dr. Jean-Pierre Lukoji alihojiwa kwa njia ya simu na Esther Ndalafina. Jeremy Baraka atafsiri. Wanawake wanatoka sehemu mbalimbali kama Kabinda, Chofa, Kananga na Chikapu. Mwaka huu tulianza kampeni ya kwanza ambayo ilimalizika mwezi wa 5. Lakini kwa sababu ulikuwa bado wagonjwa wengi, Fondation Vodacom iliweza kuamua kusaidia ngalawa wanawake 15 ili nao wapate kupata matibabu ya upasuaji. Kampeni hii itaendelea mpaka mwisho wa mwezi wa 8. Ndiyo maana tunatoa wito kwa wamama wote ambao bado hawajafika ili waweze kupata matibabu. Faida yake ni kwamba wagonjwa waweze kupata kifurushi cha kuwasaidia watakaporudi katika maisha yao ya kawaida baada ya matibabu, na pia waweze kupata msaada wa chakula. Hiyo yote inafanyika na mfadhili wetu. Tunawaomba wamama wote ambao bado hawajafika waje sasa wakati huu wa kampeni ili waweze kupata pia nao matibabu ya upasuaji. Huko Ituri, majaribio ya kimatibabu ya njia mpya ya kutibu Ebola yanaendelea katika vituo vya matibabu. Kulingana na timu ya jimbo inayosimamia juhudi za kukabiliana na ugonjwa huo, mchakato wa kuandikisha washiriki unaendelea kwa kuzingatia mwongozo wa utafiti. Lengo ni kupima ubora wa matibabu haya na kuboresha huduma kwa wagonjwa pamoja na ulinzi wa watu waliokuwa na mawasiliano nao. Jean-Pierre Akilimali anayesimamia kazi za kupinga Ebola jimboni Ituri anatoa maelezo zaidi kwenye mikrofoni ya Isaac Raymond. Sasa tuna tafiti 2 zinazoendelea. Ya kwanza ni utafiti unaoitwa Partner ambao unalenga kuthibitisha uwezo wa dawa mpya inayoweza kutibu vema ugonjwa huo. Pia kuna utafiti unaoitwa Ebopep unaotumia dawa za kuwakinga watu waliokuwa wamewasiliana kwa karibu na mgonjwa wa Ebola, hasa wale walio katika hatari kubwa ya kuambukizwa. Kwa hiyo ni muhimu kuacha ziendelee kama zilivyopangwa. Matokeo hao yataonyesha kama dawa hiyo inafanya kazi vizuri ili ziweze kutumika pia katika milipuko mwingine ya Ebola itakayoweza kutokea baadaye. Kwa kila utafiti, idadi ya watu watakaoshiriki ilipangwa tangu mwanzo. Wataalamu wanafuata mpango huo maalum ulioandaliwa kabla ya utafiti kuanza na hawaruhusiwi kuibadilisha katikati ya utafiti. Jimboni Manyema, mtaa wa Block Aero ulioko katika eneo la Kasuku mjini Kindu unakabiliwa na changamoto kadhaa. Changamoto hizo ni pamoja na ukosefu wa maji safi, uhaba wa vituo vya huduma za afya na kutokuwepo kwa shule za umma. Kutokana na hali hiyo, mwenyekiti wa mtaa anatoa wito wa dharura kwa viongozi na washirika wao kutafuta suluhisho endelevu la kuboresha hali ya maisha ya familia nyingi zinazoishi hapo. Ripoti hii iliandaliwa na Florence Kizalunga. Eneo la Aerobiso lina wakazi zaidi ya 20,000. Wanakabiliwa na changamoto kubwa katika kupata huduma muhimu za kijamii. Kwa kukosa maji safi na salama ya kunywa, kaya ulazimika kutembea umbali wa kilomita 2 hadi 3 ili kufikia kisima bora cha maji. Kutokana na umbali huu mrefu, baadhi ya familia hulazimika kutumia maji kutoka visima visivyoboreshwa na hivyo kujiweka katika hatari ya kupata magonjwa yanayosababishwa na maji machafu. Kanena Emmanuel Abedi Mutupeke, kiongozi wa eneo hilo. Ndani ya bloke Aerobis tunateseka probleme ya maji, wa mama wanateseka. Kwa kupata maji tunakuwa na distance ikakuwa kidogo, inakuwa na beba kilometre 2 au 3 kwa kufika kwenye kuko maji ya mzuri. Ile tatizo inafanya population yaanze kunywa maji ya miloba, na kwa kila muda kunakuwa magonjwa ya kuharisha sababu tunakunywa maji ambayo si safi. Kutembea umbali huu kila siku ni changamoto kubwa kwa baadhi ya wanawake na wasichana wa
wa eneo hilo. Esther Valentin hushuhudia. Kupata mai kuiko shida, tukwenda mbali. Kama tukuweza kufika kule kwa aeroport tunakunya mami loba njonye kwa tuletea malali. Muuguzi mkuu katika kituo binafsi cha afya tulichowasiliana naye anadhibitisha kuwepo kwa visa vya magonjwa yanayosababishwa na maji machafu. Ripoti toka Kindu, Florence Kizalunga, Radio Kapi. Tukiendelea na taarifa hii ni kwamba mjini Lahe, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilishiriki katika kikao cha utaratibu kuhusiana na kesi iliyopo kati yake na Rwanda, ukiongozwa na waziri wa sheria Guillaume Ngefa. Ujumbe wa Kongo ulijadili mpangilio wa mwenendo wa kesi hiyo na mahakama bila kugusia hoja za msingi za mgogoro huo. Hivi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda zimefikia hatua mpya katika mchakato wa kisheria kati yao mbele ya mahakama ya kimataifa ya haki huko Lahe nchini Uholanzi. Na kwa mwisho, jimboni Kivu Kaskazini, mauaji halaiki, utekaji nyara, uporaji na kulazimisha wakaaji kuorozwa katika vikundi mbalimbali vya vita, asasi za kiraia katika jimbo la Kivu Kaskazini zinatoa ripoti ya kutisha kuhusu hali ya usalama jimboni humo. Katika taarifa iliyotolewa siku ya pili huko Mangina, eneo la vijijini katika wilaya ya Beni, kundi hilo linazionyesha kidole makundi ya ADF na AFC M23 likiyashutumu kwa kutenda ukatili mwingi dhidi ya raia katika maeneo yaliyo chini ya udhibiti wao. Asasi za kiraia zinatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa na serikali ya Kongo kuchukua hatua. Shirika za kiraia jimboni Kivu Kaskazini zinawaomba pia washirika wa serikali kutekeleza maazimio ya Baraza la Usalama, kuunga mkono mfumo wa kisheria, kushughulikia uhalifu uliofanyika nchini DRC na kuhakikisha utekelezaji wa makubaliano ya Washington. Pia wanawahimiza viongozi wa Kongo kuimarisha uwezo wa vikosi vya usalama na kuongeza juhudi ya mapambano dhidi ya makundi yenye silaha. Na ni pamoja na habari hii toka Kivu Kaskazini ndipo tunafikia mwisho wa kipindi cha kwanza cha taarifa hii. Wapendwa wasikilizaji, na wakaribisha sasa kufuata kipindi chake cha pili, ni pamoja naye Bernardin Nyangi. Jambo kwa Rosalie Zawadi. Tufungue ukarasa huo na mwaliko wetu wa siku. Radio Okapi, invité en Swahili. Tumempokea Bwana Crispin Bolela Barigenga, kiongozi wa kitengo cha maendeleo ya kijamii mnamo kiwanda Kalima Mining Company. Kupitia hiyo mpango wa utekelezaji wa makubaliano yaliyotiwa saini na jamii zilizoathiriwa na shughuli za uchimbaji madini, kampuni hiyo ilizindua miradi kadhaa za maendeleo ya kijamii kwa ajili ya wakazi wa eneo la Beya mtani Pangi. Crispin Bolela Barigenga utoa maelezo zaidi katika mazungumzo haya na Florence Kizalunga. Crispin Bolela, jambo. Jambo sana. Kalima Mining Company, kampuni yenu mumeanzisha kazi kirasmi, kazi ya miradi mitatu kwa ajili ya wakaaji ndani ya mtaa wa Pangi. Tunaweza kujua nini iliweza kusukuma nyinyi kufanya hivyo? Ndio, aksanti. Tariki 4 mwezi wa 7 tulifanya mzinduo. Ninaweza kusema tulianzisha miradi 3. Moja ya kuletea raia maji, ingine ni ya kujenga masomo Lendelende, ingine ni ile ya kutengeneza barabara kati ya groupement Ulimba. Na yenye lihusu ile kazi ni kuona kama tulisaini cahier de charge kwa wale wandugu population ya Ulimba, Jua na Sange pale kwenye kazi yetu inafanyika ya exploitation miniere, na ni wale tulisema tutawafanyia ile mamiradi kusudi ya kuinua maisha yao. Na ni miradi gani ambapo mmeifanya? Miradi yenyewe kulikuwa ile ya kujenga mapui kusudi watu wapate maji. Tutajenga pui 12 na source moja katika ile magrupema 3 tunasema Nsange, Ulimba na Jua, na tutajenga masomo Balendelende katika grupema ya Ulimba, na pia tutatengeneza barabara kilomita 12 katika grupema ya Ulimba pia. Kazi hiyo mmeifanya ni kwa sababu wakaaji wiko impacte na hiyo maaktivite yenu ya uchimbaji madini. Mnawaza kwamba mtaweza kusimamia kwa hiyo miradi mitatu? Hapana, nia yetu ni
ni ya kufikisha ile engagement tulikamata na raia wa ile groupement tatu. Ninasema katika ile cahier de charge tulisinye cahier de charge na muko miradi 11 na ile yote lazima tuimalize katika miaka 5, yani mpaka mu 2029 ndio ile miradi 11 itakuwa imeisha. Kwa leo ile miradi 3 tulifanya inaenea miradi 8 sasa yenye tulishaanzisha. Katika kazi zote hakukosi magumu. Kunako ngambo yenu, magumu gani mnaweza kukumbana nayo wakati mnaoendesha makazi hiyo? Magumu tuko nayo ni mengi. Ya kwanza ni ile namna ya kufikisha vifaa vyetu kutoka mainchi mbalimbali kufika huku kwetu. Mnajua province yetu ni yenye haina mabarabara na haina njia kamili ya kutoka nje. Sasa vifaa vyetu vinatokea Tanzania mara mingi kutoka Ulaya na vinasimamia Kalemi, kwani tulikuwa tunategemea njia ya SNCC. Sasa SNCC inafanana haitumiki, ndio kwa maana kunaonekana vifaa vyetu vyenye vinamaliza mwaka na nusu kwa leo mpaka Kalemi, na ni vile vinatuma hatuyaweza kujenga mayuzine zetu 2 kama vile tulikuwa tunatarajia. Na wakati mnapokuwa mkitumika, eti mnasi usindikizi wa government ama wakuu viongozi wa jimbo na hata vile wakaaji? Ndiyo, tuna lazima ya kusindikizwa na wakubwa wa jimbo na pia wakaaji, na ile tunaipata kweli. Kwa kusema kweli, wakubwa wa jimbo wanatusindikiza, kwani mara walienda hata Lubumbashi kwenda kusema na DG wa SNCC kusudi atufungulie njia, atupatie malokomotive, ilete vifaa vyetu vyenye viko Kalemi. Na hapa kuna maservisi mbalimbali za serikali zenye hazioni kama tunafanya kazi kwa ajili ya raia, walipenda kutubloke kidogo, lakini governor anajitia ndani na maservisi zake, na naomba wale wa servisi watuache tuendelee na makazi tunafanya kwa ajili ya raia. Anatusaidia sana, na population lokale nayo inatusaidia pia. Donc yenye tunaomba ni ile population ijiaproprie ile kazi tuko tunafanya, kwani kama hawajiaproprie nayo tutamaliza kufanya kazi na labuta bitu sawa manyumba, masomo wala centre de santé vinaweza kuharibika kama raia haioni kama ni mali zao. Ndio kwa maana tunaendelea kuwahimiza kusudi wasikie kama ile tuko tunafanya KMC kunafanya leo ni vitu tutawaachia na lazima waviendeleshe kusudi viweze kudumu. Bwana Crispin Bolela, aksanti. Aksanti sana mama kwa kazi yako. Radio Okapi, dossier en Swahili. Kwa ripoti yetu muhimu ya siku, mafasirio ya sheria mpya ya ardhi ya tarehe 30 Desemba 2025 ilikuwa lengo la kikao cha siku 2 kilichohitimishwa hivi karibuni mjini Beni. Hafla hiyo iliyoandaliwa na ofisi ya uratibu wa mkoa ya tume ya kitaifa ya marekebisho ya ardhi CONAREF kwa kushirikiana na shirika la Action for Peace and Concord ililenga umiliki wa sheria hiyo miongoni mwa wanaharakati muhimu wa uongozi wa ardhi. Huko vipengee vipya hivyo vya kusaidia kupunguza migogoro ya ardhi eneo hilo vile tizamiwa. Mark Marofimbo ana ripoti kamili. Kuhamasishwa kuhusu sheria hii mpya ya utaratibu wa masuala ya ardhi liliwafurahisha sana wahudhuriaji. Mmoja wao Kambale Bakanamaha Farao ashuhudia hapa. Tumefunzwa na kuona nini ambayo imekuwa tena ya mpya, pasike kulikuwa sheria mbele, lakini hii imekuwa tena ya mpya ya kuleta tena ambayo tunaita innovation. Ile imeturahisisha tena zaidi kuona kama udongo una maana. Watu walikamata udongo, wanakamata maespasi mingi zinakuwa inexploité juu bon peut-être juu ya kukua ba politicien ou bien kukua na matitre fulani, mais leta imekamata mpango ya kuenda kuangalia udongo gani haikutumikiwa, haikukua mise à valeur, wanakamata kusudi waipatie yule ambaye anaweza weza kuitia valeur. Et puis même les vulnérables wale wenye balikuwa hawana vraiment le moyen ya kupata udongo, bamepatikana ndani ya loi kusudi waweze nao kuakirir bulongo. Mwisho kikao tumekubaliana sisi sote kuenda kuhimiza raia kuhusu sheria mpya ya udongo, kusudi kila mtu aifahamu, aijue na ajue nini iko ndani. Alafu tutaambia raia ya kwamba kuna vitu vya mpya ambavyo vimetokea vinavyorahisisha raia kusudi aweze kupata udongo kwa urahisi.
Nini ni mapendekezo ya waandalizi ya kikao hiki? Bi Marthe Veve, muhusika na utaratibu wa kazi kunako shirika la APC, alisema rekomandasyon yetu ya mwisho kwa wenye walioshiriki ilikuwa kusema ile sheria yenye tunawafundisha leo na ile madeplia tunawaletea leo isikuwe yenye inabakia kwa mabiro zao, lakini wapashe hiyo habari, waende na ile habari, waende nao kwanja kwenye wanatumika, waende nao pia kwa makominote zao. Juu tunawaforme kukuwa wa vulgarisateur ya ile sheria. Ndio tangu sasa kazi yao ni kupasha ile habari kwa wengine, kila population ajue sheria yake ndani ya kuchunga udongo enye leta alimpatia. Juu ya kuchunga kidogo ya udongo enye yana jere kama tu gera. Ajue sheria gani inamuletea mamlaka gani na kwa niveau gani. Juu kila mara sisi hatujue sheria, ndio maana tunaanguka ndani ya mamizozo fulani fulani na ba voisin na ba population parfois na bakutime, alors que kama tungejua sheria na tungejua haki zetu, tunapasha kuiprevenir na mizozo itapunguka ndani ya majamii yetu, ndani ya makomunote yetu na ndani ya makazi yetu kwenye tunatumika. Ifahamike kwamba uwezekano wa kikao hiki kilitolewa fursa na mashirika Interpeace, APC, Ebuteli, Paul Institute ikidhaminiwa kifedha na Umoja wa Ulaya. Beni, Mark Marofimbo, Radio Okapi. Ni hayo yaliyohusu kipindi chetu cha pili cha habari. Rosalie, asante kwako Bernardin Nyangi. Wapendwa wasikilizaji, ni hapo tunafikia ukomo wa taarifa hii ya habari ya Radio Okapi. Mimi ni Rosalie Zawadi na washukuru kwa kutusikiliza. Kwaheri.